Papa yang di rumah mau punya saya. Wah, beda baba. Leo naona kama unakunywa chai bila escort. Unachukua na kula kwa duka. Baba. Baba. Yo. Yo. Ulifanya wewe ni mjanja. Ukapigimbia ukanitoroka juu mimi sina pesa na niko na masomo. Sasa wewe uko na mimba ya mwizi. Huyo mtoto utazaa atakuwa mwizi.